ndio hiyo sasa inaingia exit hapo unaona vile hiyo speed oh aka lose control na pia vile alikuwa sasa anajaribu kuirudisha kwa barabara vizuri hivi ikiswing hivyo ilimshinda hiyo why he lose control Tengi slow ate. Mwana vya dereva tayari amechomoka ndio huyo. Dereva ni wewe anakimbia. Anaenda wapi sasa? Si anaepa. Lakini wande vile wamnimshautia hivyo alishikiwa tu pale kwa tana. Hapa. Alishikiwa tu pale kwa tana la kiingia hiyo. Ilisikia alikuwa mlevi. Mimi naona ni kali kwa mlevi. Sasa kumkaribia. Mtu natulewa mwingine anachukua bagi yake na naenda sio naona hata ni baadhi ya kuku wa magari mengi kwa barabara hii ni chapa gari mingi sana hata kini. Kama kile kiukuta kwa ile barabara kingekuwa hiyo gari ingeroll huko marakasi hapa yeah. Ingeroll mara mingi hapa ndio watu sasa wangeumia Ndio kutena hiyo ngumu. Hata ikubomoka. Hakuna. Nikiposti kama kile tukia zile za traffic sign kile kuunganishwa hapo. Ululu hiyo hii. Wewe unapiga picha mna report.